Yo, inaonekana leo ni wicked flani amazing sana kwa one of the comedians ambao tuko nao hapa nchini Kenya, kati ya vijana ambao wamekuwa kijituma sana katika tasnia ya ucheshi hapa nchini Kenya, na pia ni mwanahabari katika radio ya Milele FM, Kedrick Mulamwah pamoja na mpenzi wake ambaye wengi umtambua kama bestie wa kwake Ruth K. Leo wamepata kuwa engaged in a traditional party ambayo imeweza kuzua mazungumzo pale kwenye mitandao ya kijamii. Bestie chubui, ndivyo mambo yalivyo. Wanazamia sasa, wanakuwa ni wapenzi kirasmi. Kumbuka imajuzi bestie alisema kana kwamba anaona kaa kwamba anagonjeka asubuhi vile, ni kama anatapika, sijui nini, kichwa kina mwanga kidogo. Dalili ya kwamba mtoto wapo katika safari ya kusubiria mwanao wa kwanza, Mulamwah na Ruth. So Mulamwah aliona ni vema afike nyumbani kwa kina Ruth, aende akalipe posa kule, maana ameshaamua kumwoa huyu binti. Na kupitia ukurasa wake wa kijamii ameandika Mulamwah hivi: leo ilikuwa siku ya kufika kwa kina bestie kwenda kutembea for the first time. Visiting bestie at their home was welcomed well. Thanks Rudy K bestie. Imeenda hii mzibaba. Ndio nakwambia we binti, huko hapo tu unatusonya tukiingia kwenye DM za kwako, unatusonya tu. We zidi kutusonya, lakini wakati utaniona yule ambaye atakubali DM, itakuwa ni mimi. Uko singo apena nishampe cha wangu. Itakuwa ni wewe hapo unalia tu, utakuwa ukitoa machozi peke yako, maana ulimwengu ndivyo ulivyo, tunazidi kuzonga kadri siku zinavyozidi kwenda. Nakwambia mpe nafasi huyo kijana na utojutia, maana ukikaa umejizibaziba kila wakati, maana ulivunjwa moyo ukiwa primary school na your sweetheart, your crush wa primary school. We bana nini wewe? Ulimwengu una vitu vingi vipya vya kuhofa every day, and give somebody a chance and they will not fail you, and if they fail you, you know what, sio mwisho wa dunia mzee. Ndivyo tulivyo na ndivyo maisha yanasonga. Mulamwah na Ruth, hapa ni kusema omukangala, ni kupiga tu tarubeta, tukiimba kwa shangwe, deremo na vifinjo, ikiwa ni siku yao ya harusi ya kitraditional. Na kuomba usubscribe, this is FM show.